Hatutamaliza hii kesi. Niambie tu nini ilitokea. Alinipata na hiyo mpango wa kando. Alikupata na mpango wa kando wapi? Nyamira. Okay, na huyo mpango wa kando umekaa naye kwa muda gani? Tulisaa, na nikamwambia mimi sasa nimeona sijui mbona alikuwa ananifuatafuata. Kwa hivyo unasema huyo msichana alikuwa anakufuatafuata. Yeah. Na ukaachana na yeye sasa? Tangu waende umeongea na mke wako? Naongea na yeye. Anasema nini? Bali anasema eti anarudi, atarudi. Na mbona hajarudi? Mimi ndio nataka mnisaidie kwa sababu najua nilimkosea sana. Ulimkosea sana na unakaa mkora ndugu yangu. Unajua mimi naweza jua mkora vile ninaongea tu kwa simu. Hapana, wewe unapendanga kuongea hivyo kigeti. Unapenda kuongea hivyo. Ongea na mkako tafadhali. Hello. Hello. How's it? Like, ndio maana nimeleta kwa hii patanisho ni kuomba msamaha na uwezi nipata na hiyo chip tena. Juu mimi nilikufinya kwa nyumba. Mimi nilikufinya kwa nyumba ndio ukaenda kutafuta. Hapana, si nikwambia hiyo sasa alikuwa ananifuatafuata. Utoni, najua nikukosea sana, but namba tu nisamehe, siwezi sirudia tena. Kumbuka kitu ya kwanza. Wewe ndio ulialipu ndoa yako. Hiyo miaka yote tumekaa na wewe. Haujai nipata nimetoka kwa nyumba. Swali ni je? Kwa tendo la ndoa. Tangu tuoane, ushaniambia nikupe nikakunyima ama ni